Huu ni mpiga drama wa kanisa. Anasema anakuwa anatokea station kule ya kwanza Ebenezer. Atajitambulisha mwenyewe baada ya kuleta. Niko majina tunaita kwa jina Mwene Kapole, jina maarufu. Ila mambo mengine majina ya nyumbani nyumbani wote tunaacha nyumbani, ila kanisani ni Mwene Kapole. Okay, Mwene Kapole tumeshuhudia ukipiga drama. Ona wewe. Ulianza kujifunza drama ni nini?
Boya tata, mokili mokili mokoyo, sa
Mtazamaji, tayari bado tu tunazunguka hapa katika station ya Bethsaida. Tayari tumekutana na kaka fulani ambaye amependeza vizuri sana. Wanakujua kwa jina la Benjamin. Vipi mkutano umeonaje kwa upande wako? Mzuri kwamba mkutano wa mtumikania umeenda vizuri. Tumeona baraka zake. Neno la leo limekupatia furaha. Ninaweza kusema neno la leo limenigusa sana na lita zidi kulibadili maisha yangu, kwa sababu katika maisha yangu alipokuwa kusimamia na neno la leo, naona dada amenisia imani. Unataka kumaanisha tu kwamba pale kwenye ulikuwa na hili neno limekusogeza? Ya, litanisogeza, amenikumbusha, kwa maana unajua binadamu siku zote ndio litanikumbusha. Sasa kuna wale wasema tu kwamba kombe leo na Mario ya kwamba watu tumezidiana na imani zimezidiana. Ukimsikia mtu anasema mahubiri ni marefu sana, hebu wewe tathmini, Ijumatatu mpaka Ijumamosi unafanya shughuli zako, hakuna hata siku moja unaenda baba kusali, unafanya shughuli zako. Kwa hiyo kumpa Mungu siku moja tu kukaa kwa sababu ya siku ya jioni mashine. Kwa maana ina umwelewa kwamba imani ndio. Sasa kuna wanao sema tu kwamba mtu lakini kwa hizi naona mkutano ningependelea kesho tena uwepo, lakini ndio bahati mbaya kitu kimekufurahisha sasa hivi katika maandalizi kwanza ya mkutano. Anayehubiri neno analolitoa linanijenga sana. Timu waimbaji kwa kadogo, waimbaji kwanza wamependeza, wako smart. Yaani tofauti na mimi wakadiria kama nilivyokuja ukuta hapo. Nimekuta vitu tofauti sana. Kwa hiyo wamenifurahisha. Kuna wanasema baadhi walikuwa wa eneo kama mishini ya kazi. Ya, kiufupi kidogo kwanza. Hilo swala huwa nakizungumzia. Mimi naweza kusema kwanza cheki na mazingira. Uwezo umezidiana mtambini. Kipato iko tofauti. Kwa hiyo ukimforce mtu afanye vile unavyotaka wewe ni ngumu sana. Unaona? Ni ngumu sana. Kwa hiyo kila kibato ambacho wamefikia pale, na maana ndo walipofikia hapo, hata hivyo lakini si mbaya, walikuwa smart sana. Asante. Ujumbe upi ambao unapatia vijana wenzangu? Kwanza hapa ujumbe wangu kwamba vijana wenzangu, msikae majumbani. Mara moja moja njooni kanisani utaipata neema. Okay. Alikuwa ni kaka Beto. Okay. Bado tulikuwa tukifanya naye mahojiano moja kwa moja hapo Bethsaida Station. Asante. Siku nyingine sana.